kwa nafasi hii. Bwana ametujalia na ametupatia kuwa katika studio hizi za Mwangaza pamoja na Kieo TV pamoja na Mwangaza FM. Mahali popote mlipo na wakaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibuni sana. Tuweze kuandamana pamoja nanyi katika kipindi cha siku ya leo cha neno la uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana ametuneemesha, ametujalia nafasi ya kuingia mwezi mwingine, mwezi wa 10, tarehe ya 3. Tuko na kila sababu ya kushukuru Mungu na kumwambia ni asante kwa upendo wake kwa maisha yetu, na hata kwa nafasi hii ametupatia. Tunasema yote imegharimu mkono wake Mungu. Hiyo miezi yote ambayo imepita 9, tuko na kila sababu ya kuambia Mungu asante, tukijua kwamba hata hii mwezi tutaukabidhi kwa Bwana, atuongoze, atulinde, atufanikishe na mambo yote iende vizuri katika jina la Yesu. Kwa hivyo nawakaribisha wote mahali popote ulipo, kwa biashara yako, kwa nyumba yako, hapo ambapo unanitazamia ukiwa hapa Kenya, hata kule ngambo. Karibuni. Ambia mwenzako sasa kipindi kimeanza rasmi, tuweze kuandamana pamoja na Bwana atatubariki sana. Bila kupoteza muda, tutaanza kwa maombi, kisha baadaye tutaendelea kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Basi na tuweze kuomba katika jina la Yesu. Tuamini pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako mfalme mwema asubuhi ya leo. Jehova Jire, tunaliinua, tunaliabudu, tunalisifu jina lako asubuhi ya leo. Bwana wa majeshi, tumeona upendo wako, tumeona ukuu wako, tumeona uaminifu wako, tumeona ukiwa Mungu wa karibu, tumeona ukiwa mchungaji mwema, tumekuona kwa kila hali na kwa kila jambo. Nasema Baba, siku ya leo jina lako liabudiwe, jina lako lisifiwe, jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Hakika Baba umekuwa mchungaji mwema, hakika Bwana umekuwa nasi, hakika Bwana umetuhifadhi, Bwana umelinda watu wako kila mahali walipo siku ya leo. Bwana tunajua ni mkono wako umehusika, Bwana umewasaidia kwa njia moja na njia nyingine, ukawaongoza na ukawalinda katika maisha yao, katika kazi zao, katika biashara zao, katika familia zao. Ni wewe Bwana umesimama na wao. Hivyo siku ya leo tumeingia hapa tukiwa na sifa katika mioyo yetu, tukiwa na shukrani ndani yetu, tukiabudu jina lako takatifu, tukisema hakuna aliye kama Jehova. Yeye ndiyo mwanzo na tena ndiyo mwisho. Yeye ndiye Alfa na tena ndiyo Omega. Yeye ndiye yule ambaye yuko hai, anaishi na anatawala milele na milele. Asubuhi ya siku ya leo Jehova, wewe huwezi ukalinganishwa, wewe huwezi ukafananishwa. Biblia inasema ya kwamba hakuna ambaye anaweza linganishwa na wewe, wala unaweza kufananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ndio Mungu unatupenda, wewe ndio Mungu unatujali, wewe ndio Mungu unatuwaza mazuri katikati ya changamoto. Baba umekuwa pamoja nasi katikati ya changamoto. Bwana hujatuachilia katikati ya changamoto. Mkono wa Jehova unazidi kututawala, unazidi kutulinda, unazidi kutuongoza, unazidi kutufanikisha. Baba pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, pokea heshima hizi Baba katika jina la Yesu. Baba asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako, tunajikosa mbele zako, tunaanguka miguuni mwako, tunaungama makosa, tunaungama dhambi, yale yote tumetenda kinyume na wewe Bwana kwa njia moja na nyingine. Tunaomba utusamehe, tusamehe siku ya leo. Tazama Bwana ama Bwana, huyu anatusikiza, huyu anatutazama, pia msamehe kwa jina la Yesu. Samehe watu wako, samehe wazee, samehe wa mama, samehe vijana, samehe na watoto, samehe hata guka, hata huyo shosho, hata huyo mjane, hata huyo yatima, hata nchi yetu ya Kenya. Achilia msamaha wako kwa viongozi wetu, kwa viongozi wa kanisa, kwa viongozi wa taifa. Bwana achilia huruma zako juu ya maisha yetu katika jina
la Yesu. Baba, ombi letu leo ni tupate kibali, tupate kibali Bwana mbele ya uwepo wako, tupate kibali Jehova mbele ya ufalme wako, tupate kibali. Hii mwezi tumeingia, tunaomba kukubalika mbele ya uwepo wako, mbele ya ufalme wako. Yesu, tupate kibali kwa kila jambo tutafanya, tupate kibali katika biashara zetu, tupate kibali katika kazi yako, tupate kibali tukitoka na tukirudi. Tunaomba uwepo wako Baba uende pamoja nasi, uwepo wa Jehova utembee pamoja nasi. Tumishi wako Musa akaomba Baba utembee naye nasi. Tunaomba leo kubali kutembea nasi hii mwezi wa 10 Bwana. Fanikisha watu wako, inua watu wako, ponya watu wako, bariki watu wako, tamara watu wako, rinda watu wako, ongoza watu wako, tetea watu wako, pigania watu wako, angazia watu wako, hifadhi watu wako, bariki watu wako, weka ushuhuda Bwana. Hii mwezi tumeingia, tunanena ushuhuda wa Jehova ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, tunasema ni asante. Asante Baba. Asante Baba kwa upendo wako Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo na hii mwezi wa 10 Bwana, tunainua madhabahu yako katika studio hizi leo, tukiomba Bwana uongee nasi, tukiomba Bwana tunatarajia kutoka kwako Bwana. Nena na maisha ya kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Kumbuka huyu ako gerezani, kumbuka huyu ako hospitali, kumbuka huyu anahitaji kazi, kumbuka huyu anahitaji biashara, kumbuka huyu anahitaji financial breakthrough, kumbuka huyu anahitaji kukombolewa, kumbuka huyu anahitaji kufunguliwa. Kumbuka huyu Bwana amekaa mahali akiuliza ataanza wapi Bwana. Ninajua kupitia kwa neno lako utampatia mwongozo katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaomba Bwana baraka juu ya nchi yetu Kenya, kibali katika viongozi wetu na umoja katika taifa letu katika jina la Yesu. Nazo roho zote ambazo zinaweza inuka kinyume na maisha yetu, kinyume na mwezi wa 10, kila ufalme tunaukataa, kila roho tunaishusha, kila ngome tunaibomoa, kila maroho tunaiangamiza. Wafalme wa anga na watawala hawana uwezo. Kila maroho inatumwa, kila roho zinajituma, kila roho zinatoka mbali, kila roho zinatoka karibu, tunaziteka mateka leo. Tunatangazia shetani hana nguvu na hana uwezo, hana nafasi yoyote, hana mamlaka yoyote. Hii mwezi wa 10 Bwana, tunatangaza ya kwamba kila mitego mbele yetu Bwana utuondolee, Bwana ututegulie. Kila maradhi mbele yetu Bwana utuondolee, kila changamoto mbele yetu Bwana zifike mwisho kwa uwezo wa jina lako. Mwenyezi Mungu tunakubariki na Baba tunakuinua. Tunaomba tunapoanza Bwana mkono wako mwenye nguvu na uwezo Baba utembee pamoja nasi. Sisi tusionekane, wewe Baba uonekane. Sisi tupungue, wewe Baba uongezeke. Pokea sifa zetu na upokee shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Asante sana, asante sana. Mungu awabariki, Mungu atende wema. Sasa pia nashukuru nafasi hii kusema ni asante kwa Baba Askofu kutupatia nafasi kuwa katika studio hizi pamoja na Apostle our mom teacher Angres. Tunasema ni asante pia watumishi wote ambao tuko nao katika studio hizi. Tunashukuru Mungu na kusema Mungu awabariki, Mungu atende wema katika jina la Yesu. Naomba uchukue nafasi, tega masikio yako, kiendelea na kazi yako, kiendelea na shughuli zako, pata hili neno la Mungu na litakuwa la baraka na litakuwa la mwongozo katika hii mwezi tumeingia, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo karibuni, karibuni, karibuni sana katika jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu atende wema. Ninapokaribisha mtumishi wa Mungu, our brother Reverend, karibu sana upate kuendelea katika jina la Yesu. Welcome. Asante sana my brother. Thank you. Mungu akubariki na akutende mambo mazuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika siku nyingine mahali hapa tuweze kuleta neno la Bwana. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu sio jambo la kawaida
Tunashukuru kwa sababu ya hii nafasi kama vile mtumishi amesema. Na nashukuru kwa sababu yako kuweza kusikiliza na kutazama ili tuweze kusikia neno la Mwenyezi Mungu asubuhi njema. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nikiomba ndugu yangu tuweze kuingia katika neno la Mungu. Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili. Sura au mlango ni wa 36. Na tutaanzia hapo mstari wa 22. Thank you. Second Chronicles chapter 36 from verse number 22. Asante. Nitasoma. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho ya Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbio katika ufalme wake wote. Akaandika pia akasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu uko Yuda. Basi kila mtu katika nyinyi wote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja nanyi. Asante sana ndugu yangu. God bless you so much kwa sababu ya kutusomea vizuri. Asante. Mungu akutende mambo mazuri. Amen. Tumesomewa neno la Mungu asubuhi ya leo kwa utaratibu, na ninatumaini ya kwamba wewe ambaye uko mahali popote ulipo, pengine kama haujapata nafasi ya kulisikia vizuri, utaweza kuenda kusoma baadaye ujisomee, ama hata hapo kama uko na Biblia ni vyema tu kupelekana na maandiko ya Mungu ili neno la Mungu lisikupite. Tumesomewa neno la dhamana, na ningependa leo kuongea kuhusu au maada yangu ni ya kwamba tufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutafanya hii kazi ya Mungu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndio. Tutaifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametujalia nafasi ya kuweza kumtumikia. Yes. Wewe mpendwa na mimi niliye hapa kukua uhai siku ya leo, kama kuna sababu moja kubwa Mwenyezi Mungu ameweka ili tuishi, ni ili tuweze kumtumikia. Sema amen. Amen. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ambaye tumesomewa, kulikuwa ni wakati ambapo nabii Yeremia hapo awali alikuwa ametabiri, na kuna neno ambalo alikuwa ameongea ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amemnenea. Na nikwambie mpendwa, kama kuna kitu Mungu anapenda, Mungu anapenda kazi yake sana. Ndio. Mungu anapenda kazi yake kwa njia kubwa sana. Na ndio maana nimekuja kukuambia tutafanya hii kazi ya Mungu. Ndio. Hata kama kuna watu ambao wanasema kazi ya Mungu isifanyike. Ndio. Hata kama kuna wale wanasema ya kwamba nyumba za Mungu zisijengwe. Ndio. Hata kama kuna watu wanapinga kazi ya Mungu. Lakini nimekuja na ujumbe wako mwezi huu wa 10 ya kwamba tufanye kazi ya Mungu, maana ni Mungu ametuaminia. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii kazi ya Mungu tutaifanya. Ndio. Nabii Yeremia wakati huu ulikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na utawala wa ufalme baada ya ufalme juu ya Israeli. Ndio. Na ikafika wakati ambapo ikakuwa ni awamu Mwenyezi Mungu akaondoa yule mfalme aliyekuwa. Ndio. Na akaleta mfalme mwingine ambaye anaitwa Koreshi. Yes. Na huyu mfalme Koreshi aliinuliwa na Mungu kupitia neno la kiunabii. Yes. Na kama kuna kitu Mungu huwa anaheshimu ni unabii. Ndio. Mwenyezi Mungu alikuwa ameongea hapo awali na Yeremia. Yes. Akamwambia Yeremia ya kwamba atakuja kuinua mfalme. Ndio. Na kupitia huyo mfalme kazi ya Mungu itaweza kuendelea. Yes. Wapendwa, nabii Yeremia alikuwa ameshatoa mgambo. Ndio. Na akaongea, na wakati ukafika, na wakati ulipofika hakuna kitu na hakuna mtu angeweza kuzuia. Yes. Mfalme Koreshi awamu yake ikafika. Ndio. Kama vile Mungu amekupatia nafasi pamoja na mimi siku ya leo. Ndio. Mungu amekupatia nafasi ya kuwa uhai siku ya leo. Yes. Hii nafasi ujue ya kwamba kuna neno wakati moja liliwachiliwa. Yes. Na kupitia neno matunda yako na yangu yalipatikana. Ndio. Na Mungu akatuweka wakfu siku ya leo. Yes. Tutakuwa uhai ili tumjengee nyumba yake. Aha. Haleluya. Haleluya. Ili tufanye kazi ya Mungu. Yes. Huyu mfalme hakuinuliwa tu kwa sababu ya kutawala. Hakuinuliwa tu kwa sababu ya ufalme. Aliinuliwa
aliitwa kwa neno la kiunabii ili amjengee Mwenyezi Mungu nyumba yake. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Hallelujah. Neno la Mungu linasema nabii Yeremia alikuwa ametabiri. Ndio. Na alikuwa ameongea hili neno miaka imepita. Yes. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Ndio. Mfalme Koreshi akaweza kuinuliwa. Mfalme Koreshi akaweza kuinuka. Ndio. Mfalme Koreshi akaweza kusimama. Ndio. Katika mwaka wake wa kwanza. Mwaka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika mwaka wake wa kwanza. Yes. Hilo neno la Bwana likaweza kusimama. Ndio. Neno la Bwana katika mwaka wake wa kwanza. Ndio. My brother, my sister, kama kuna jambo la dhamana, mimi na wewe ni kupelekana na Mwenyezi Mungu. Ndio. Ni kufanyia Mungu kazi ambayo ametuitia. Yes. Usisikie sauti za wengine wanaopinga kazi ya Mungu. Usisikilize sauti za wale walio kinyume. Ni wakati wako na wangu wa kufanya kazi ya Mungu. Ndio. Wa kusimama imara na kutetea Mwenyezi Mungu. Yes. Na kujengea Mwenyezi Mungu. Ndio. Haleluya. Hallelujah. Koreshi akapata nafasi. Ndio. Akainuliwa na akapata awamu ya kutawala. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimependa hilo neno ati katika mwaka wake wa kwanza. Ndio. Roho ya Koreshi ikaamshwa na Jehova. Yes. Haleluya. Hallelujah. Koreshi roho yake ikaamshwa. Kaamshwa. Alikuwa amelala, hakukuwa anajielewa. Ndio. Hakukuwa anajua kuna makusudi ya Jehova. Yes. Hakukuwa anajua kukuwa mfalme ilikuwa ni kwa kusudi la Bwana. Ndio. Hakukuwa anaelewa kuchaguliwa kwake ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Yes. Wakati tu alipata ufalme, roho yake ikaamshwa. Kaamshwa. Macho yake yakafunguliwa. Yes. Roho yake ikaamshwa. Roho yake ikapatana na Jehova. Ndio. Roho yake ikapenda Mungu. Yes. Koreshi hakukuwa Myahudi. Koreshi hakukuwa Mwisraeli. Ndio. Alikuwa ni mfalme wa ufalme mwingine wa Pasia. Ndio. Hakukuwa ni Myahudi wala Mwisraeli. Yes. Alikuwa ni mtu wa taifa lingine. Lakini mpendo, nimekuja kukuambia Ndio. ya kwamba usipotumikia Mungu mwingine, Mungu atamuinua na atamtumikia. Kabisa. Usipofanyia Mungu kazi, Mungu atachukua mtu mwingine na atatumia mtu mwingine. Ni wakati wako na wangu kuelewa ya kwamba tusimame na tufanyie Mungu kazi. Ndio. Roho ya Koreshi ikaamshwa. Ndio. Maana Mungu anaweza tumia mtu yeyote. Yoyote. Anaweza tumia kabila lolote. Kabila lolote. Anaweza tumia taifa lolote. Lolote. Anaweza fanya lolote. Anaweza. Haleluya. Hallelujah. Koreshi hata kama hakukuwa anajua Mwenyezi Mungu. Ndio. Koreshi hata kama hakukuwa Mwisraeli. Yes. Hata kama hakukuwa anajuana na Mungu. Mungu aliamsha roho yake. Ndio. Hakuna mtu Mungu hawezi kuamsha. Hakuna mtu Mungu hawezi tumia. Ndio. Hakuna chombo Mungu hawezi tumia. Yes. Akaamsha roho ya Koreshi. Ndio. Yaani roho yake ikapatana na Jehova. Yes. Mtu wako anajua Jehova akaanza kumjua. Ndio. Mtu wako kuwa anaamini Mungu akaanza kumuamini. Yes. Mtu alikuwa mbali na Mungu akaletwa karibu. Ndio. Haleluya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati Koreshi akaamshwa na Jehova. Kaamshwa. Roho yake ikaamshwa. Ndio. Napenda leo Mungu aamshe roho yako. Yes. Mungu na aamshe roho yetu. Aamshe leo. Mungu aamshe roho zetu. Ndio. Watu ambao wamelala waamshwe. Roho ya mtu ambaye imelala iamshwe. Iamshwe. Wewe ambaye uko hapo lakini uko mbali na Mungu. Ndio. Wewe ambaye uko hapo lakini hakuna kazi unafanyia Mungu. Yes. Wewe ambaye uko hapo lakini hauoni dhamana kwa Mungu. Ndio. Koreshi roho yake iliamshwa. Iliamshwa. Koreshi aliamshwa na Jehova. Ndio. Katika mwaka wake wa kwanza. Yes. Tuko katika mwezi mwingine. Ndio. Na kuombea siku ya leo. Yes. Roho yako na iamshwe. Iamshwe. Roho zetu na ziamshwe. Ziamshwe. Kuna mtu ambaye anafaa kutumikia Mungu. Ndio. Lakini umelala katika giza. Kabisa. Umelala na haujielewi. Ndio. Umelala na uko mbali na Jehova. Yes. Lakini kupitia neno la Kristo, Yes. roho ya Koreshi iliamshwa. Iamshwe. Naomba leo roho ya mtu iamshwe. Iamshwe. Mtu ambaye ako mbali na Mungu. Ndio. Mtu ambaye hajuani na Jehova. Yes. Mtu ambaye ananisikia leo. Ndio. Roho yako na iamshwe. Iamshwe. Roho yako ambaye imelala. Yes. Roho yako ambaye haiombi. Ndio. Roho yako ambaye haipendi Mungu. Ndio. Roho yako ambaye imesinzia. Yes. Roho yako iliyo kwa giza. Ndio. Roho yako na iamshwe. Iamshwe. Roho ya mtu iamshwe leo. Iamshwe. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Roho iamshwe leo. Iamshwe. Wewe ambaye umelala. Ndio. Wewe ambaye una
Mungu. Wewe unafaa kuwa pastor, unafaa kuwa mzee wa kanisa, unafaa kuwa shemanzi, unafaa kuwa mwimbaji, unafaa kutumikia Mungu. Lakini nakuombea leo, roho yetu na iamshwe, roho na ziamshwe, roho za watu wamelala, roho ambazo zimeshikwa mateka, roho ambazo zimekamatwa, roho za watu walio mbali. Nakwambia roho yako iamshwe siku ya leo, iamshwe siku ya leo. Jehova akaamsha roho ya Koreshi. Koreshi akaamshwa. Koreshi alikuwa amelala, lakini akaamshwa, akaguzwa na Jehova, roho ikaamshwa. Haleluya. Roho yake ikachangamka, roho yake ikaamka, akakuwa na matamanio mapya, akapata mwongozo mpya, akapata dhamana mpya, akapata matumaini mapya, akapata upendo mpya. Haya nakuombea leo katika mwezi wa 10, roho yako na iamshwe, upate matumaini mapya, upate nguvu mpya, upate mafuta mapya, upate upako mpya. Sema uamshwe kutoka usingizi mwako, kutoka hiyo giza, kutoka mahali umewekwa. Nasema roho zetu ziamshwe sasa na neno la Jehova. Koreshi hata kama alikuwa mbali, akaamshwa na Jehova. Wakati ulipofika na wakati umefika, roho ziamshwe, roho za watakatifu, roho za wenye haki, roho za watu wa Mungu. Nasema ziamshwe, nasema ziamshwe. Haleluya. Koreshi akaamshwa na Jehova, akaamshwa afanyie Mungu kazi, akaamshwa atumikie Jehova, akaamshwa aombee watu wake, akaamshwa atumikie Bwana. Nasema leo, nasema leo tutafanyia Jehova kazi iliyo yake. Tutaifanya, tutafanya kazi ya Bwana, tutaendelea na kazi ya Bwana. Haleluya. Jehova akatumia Koreshi, akamwamsha. Kwa sababu anaweza tumia mtu yeyote, anaweza tumia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati roho ya Koreshi ikaamshwa. Yani Mungu anaweza amsha binadamu. Anaweza kukuamsha. Anajua umelala, umesinzia. Anajua hufai kuwa hiyo level, haufai kuwa hapa, haufai kuwa mahali ulipo. Nasema Mungu akaamsha Koreshi. Haleluya. Oh my God. Nasema huu mwezi wa Oktoba, huu mwezi wa Oktoba, hili neno lifanye kazi ndani ya maisha yako. Hili neno likuamshe siku ya leo my brother. Siku ya leo hili neno lifanye kazi ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Ati Koreshi akaamshwa, akaamshwa na Jehova, roho yake, ili amjengee Mwenyezi Mungu nyumba. Haleluya. Haleluya. Amjengee Mwenyezi Mungu nyumba yake. Koreshi akaamshwa, ili afanyie Mungu kazi. Haleluya. Nakwambia mpendwa, kama kuna kitu kimebakia kwa wanaomwamini Mungu, ni nafasi tumepatiwa na Jehova. Tuamke tumjengee Mwenyezi Mungu. Ujengee Mungu kwa hekalu amekuaminia. Hapo unaenda kutumikia Mungu. Wewe ambaye umeitwa na Mungu ukiwa Kenya, hata kama uko Kisumu, uko kule North Eastern, hata kama uko Nairobi, uko kona zote za dunia, mahali popote umewekwa na Mungu. Nakwambia siku ya leo uamshwe, ujengee Mwenyezi Mungu. Katika nafasi Mungu amekupatia. Ati aliamshwa amjengee Mwenyezi Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu alimpatia nafasi ya kuwa mfalme, ili amjengee nyumba. Haleluya. Mungu alimpatia nafasi ya kutawala, ili amjengee nyumba yake. Hakumpatia tu nafasi ili atawale kwa ufalme. Nafasi tu sio, haikukuwa tu ya kupumua na kufurahia ufalme. Alipatiwa nafasi ili amjengee Mwenyezi Mungu. Alipatiwa nafasi ya kuishi, nafasi ya kutawala, nafasi ya kutawala, ili amjengee Mwenyezi Mungu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Mungu angechagua watu wengi sana, lakini alichagua Koreshi, mfalme wa Uajemi, mfalme wa Pasia, ndio aweze kutawala Israeli, ndio aweze kujengea Mwenyezi Mungu nyumba yake. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ati pastor aliamshwa roho, ili aweze kujengea Mungu nyumba. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo nyumba ya Mungu haikukuwa imejengwa. Nyumba ya Mungu ilikuwa na utupu. Ndio. Nyumba ya Mungu ilikuwa imebakia kuwa mabaki. Nyumba ya Mungu haikukuwa na dhamana. Lakini Mungu aliinua mtu ili amjengee nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ili watu wakusanyike mahali fulani wamwabudu Mungu. Yes. Imagine Mungu alitafuta kwa Israeli akakosa, akaenda kwa mfalme mwingine, akaweka roho yake ndani ya huyo mfalme, ndio ili akuje kwa Israeli ajengee Mungu wa Israeli madhabahu. Haleluya. Haleluya. Akuje kwa taifa la Israeli, ajengee Mungu wa Israeli madhabahu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mfalme akachaguliwa na Mungu, ndio atoke katika nchi yao. Sio aende ajengee miungu yao. Hapana. Sio aende ajengee watu wao. No. Aende kwa taifa la Israeli. Ndio. Ajengee Mungu wa Israeli hekalu. Amjengee madhabahu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akapatiwa nafasi ya kujengea Mungu. Nafasi. Katika mwaka wake wa kwanza. Haleluya. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika huu mwanzo wa mwezi wa 10. Ndio. Kwa hii nafasi Mungu ametupatia. Ndio. My sister, my brother, tujengee Mwenyezi Mungu. Ndio. Usilale na usisinzie. Usiseme kazi ya Mungu ni wengine watafanya. No. Usibandike watu wengine majina ya kwamba wao ndio watajenga. Hapana. Wewe ndiye Mungu anangojea. Wewe ndiye Mungu anataka. Ndio. Wewe ndiye Mungu anasubiri. Yes. Tujengee Mwenyezi Mungu nyumba ya kumtumikia. Nyumba ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Madhabahu ya Mungu. Ndio. Haleluya. Ndio hiyo. Ajengewe nyumba. Ajengewe nyumba. Na nyumba anajengewa ni ya utukufu. Ndio. Nyumba ya mawe ya dhamana. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo mfalme Koreshi anahitajika atoe mali yake. Ndio. Kuna fedha zitatumika. Ndio. Maana Mungu ajengewi nyumba ya nyasi. Hapana. Mungu ajengewi nyumba ya makaratasi. No. Mungu ajengewi nyumba ya dhamana kidogo. Yule Mungu ameumba mbingu na dunia. Huyo Mungu anasema anataka kujengewa nyumba ya kifahari. Nyumba ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mfalme anaamrishwa. Amen. Afanye hiyo kazi. Ndio. Na kulingana na neno nimeniangalia nikaona ya kwamba Mungu aliona roho ya mfalme huyu Koreshi. Ndio. Kupitia kwake Koreshi, neno la Bwana litatimia. Kweli. Maana ni utabiri ambayo ilikuwa imenenwa na Nehemia. Yes. Nehemia akaambiwa ya kwamba kuna wakati itafika. Ndio. Nitachagua mfalme. Na kupitia kwa huyu mfalme nyumba yangu itajengwa. Ndio. Kwa hivyo Mungu akaangalia roho ya Koreshi ambaye itaweza kufanya kazi ambayo Bwana anakushuhudia. Ndio. Ndiposa anaamsha roho yake kusudi la Bwana litimie katika maisha ya watu wa Israeli. Ndio. Na kusudi kubwa la Mungu ilikuwa ya kwamba ilimpendeza Bwana ajengewe madhabahu. Ndio. Ilimpendeza Bwana ajengewe hekalu. Ndio. Na kupitia kwa mfalme huyo ndiposa ile taifa la Israeli liweze kubarikiwa na liweze kuinuliwa kupitia kwa haya madhabahu. Ndio. Unajua wakati madhabahu imeinuliwa katika nchi fulani, hiyo madhabahu ya Mungu itakuwa ikinena kwa niaba ya nchi ile. Na kupitia kwa madhabahu watu wale wanabarikiwa. Watu wale wanainuliwa. Kwa hivyo Mungu aliangalia roho ambayo itapelekana na neno lake. Akaangalia akasema, huyu Koreshi huyu mnamuona huyu ndiye nitatumia ndio neno lake litimie. Kwa hivyo siku ya leo tunaambiwa ya kwamba Bwana amsha roho zetu. Kuna mtu amesinzia mahali. Kuna mtu amelala mahali. Alipewa nafasi ya kuongoza. Labda ni chairman wa kanisa. Labda ni vice chairman. Labda ni yule ambaye anaitwa secretary pale. Amesinzia kwa kanisa. Yesu anamwamsha leo. Anamwambia amuka.
kuisimamia, Ndio. uweze kuitekeleza. Ndio. Hiyo jukumu nilikupea. Ndio. Nafasi ni yako leo. Yes. Uichukue ikiwa yako. Ndio. Mungu anatunenea. Aha. Ananenea wewe mzee. Ndio. Ananenea huyu mama. Yes. Ananenea huyu kijana. Ndio. Anaongea na kukaa. Yes. Hata huyo Joshua ako hapo. Ndio. Wewe mjana na yatima. Yes. Yesu anakuongelesha. Ndio. Wewe kijana. Yes. Yesu anaongea na wewe. Ndio. Tuamuke leo. Yes. Wewe bishofu. Ndio. Wewe ambaye ni apostle. Yes. Wewe ambaye ni evangelist. Ndio. Yesu anakunenea. Ndio. Tuamuke. Yes. Wote mapasta. Ndio. Wote mareverend. Yes. Tukajenge. Yes. Mungu madhabahu. Mungu madhabahu. Yes. Amjengee madhabahu. Tumjengee. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu Bwana ametupatia. Ndio. Ni leo anatukumbusha. Ndio. Ni leo anatuambia. Ndio. Tuko na nafasi. Yes. Ndio tuweze kusimamisha madhabahu. Ndio. Hiyo madhabahu ikisimama. Ndio. My brother itakuwa inaongea. Ndio. Kwa niaba yako. Ndio. Kwa niaba ya familia. Ndio. Kwa niaba ya biashara. Ndio. Kwa niaba ya watoto wako. Yes. Maana madhabahu Yes. iko na nguvu na uwezo. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Koreshi akapatiwa nafasi na Mwenyezi Mungu. Ndio. Ati ili ajengee Mwenyezi Mungu nyumba. Ndio. Kwa hivyo Mungu anapendezwa na vitu vizuri. Na Mungu anataka tumjengee. Ndio. Ndio maana nimesema tusisikilize sauti za wale wanasema tusijengee Mungu madhabahu. Usisikilize sauti za watu wanaongea. Ndio. Kule na huko, hata kama wanaongea wakiwa wapi. Wale wanasema nyumba za Mungu zisijengwe. Ndio. La kwambia neno la Mungu lilikuja kwa Koreshi. Ati nimekupatia nafasi ya kutawala. Ili unijengee nyumba yangu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anahitaji tumjengee nyumba. Ndio. Ndiposa akuwe akitembea mahali pale. Yes. Ndiposa watu wa Mungu wakuwe wakikusanyika. Ndiposa ibada ikuwe ikifanyika. Ndio. Ndiposa watu wakuwe wakiponywa. Yes. Ndiposa neema ya Mungu ikiwe ikitembea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anataka tumjengee. Tumjengee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwamsha Koreshi. Akamwambia ni wakati wa kunijengea. Hallelujah. Hallelujah. Kabla ufanye jambo lolote lingine. Ndio. Kwanza anzia na madhabahu. Anzia. Kabla uanze shughuli zako. Wow. Kabla ujiwekee biashara zako. Ndio. Kabla uende kujenga kwingine. Ndio. Kabla uanze siasa zako. Yes. Kabla uanzie maneno yako. Ndio. Kabla ujishughulikie. Ndio. Anzia na nyumba yangu. Anzia. Hallelujah. Hallelujah. Yesu asifiwe. Amen. Akaamshwa na Jehova. Ndio. Amjengee nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yes. Madhabahu ya Jehova. Madhabahu. Hallelujah. Hallelujah. Maana madhabahu ya Mungu iko na nguvu. Ndio. Madhabahu ya Mungu iko na uhai. Madhabahu ya Mungu iko na neema. Iko na neema. Hallelujah. Hallelujah. Madhabahu ya Mungu iko na nguvu zake. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akamwambia nataka kujengewa Ndio. nyumba. Nyumba. Hallelujah. Hallelujah. Mahali ambapo watu watakuwa wakiniabudu. Ndio. Wakinitafuta usiku na mchana. Yes. Wakienda kunitolea sadaka. Ndio. Wakitoa dhabihu zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahali ambapo wachungaji wataniita. Ndio. Na mimi nitawaitika. Yes. Mahali ambapo Ndio. watakuwa wakiniita. Uponyaji unapatikana. Ndio. Mahali ambapo Yes. watu wakiwa wagonjwa. Ndio. Wakanaponiita. Ndio. Nawachilia neema. Yes. Mahali ambapo vita vikikuja. Ndio. Watu wananiita. Yes. Nawapigania vita. Ndio. Mahali ambapo shetani akikuja. Ndio. Na wananiita. Yes. Shetani ninamkemea. Ndio. Nyumba Yes. ya Mwenyezi Mungu. Ya Mungu. Nyumba Yes. ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati umefika. Ndio. Wakati umefika. Koreshi akaamshwa. Koreshi. Ajengee Mungu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ilipendeza Mungu. Ilimpendeza. Kujengewa nyumba ya mawe. Wow. Hallelujah. Ilimpendeza Mungu. Ajengewe nyumba ya mawe. Ndio. Mahali watu watakuwa wakikuja. Ndio. Na sadaka zao. Na dhabihu zao. Ndio. Wanatolea Jehova. Ndio. Sadaka zao. Sadaka. Wanatolea Jehova. Ndio. Mapato yao. Ndio. Wanatolea Jehova. Wow. Sadaka zao. Sadaka. Naye Jehova Ndio. akiwa mbinguni anasikia Ndio. manukato mazuri. Wow. Anapokea dhabihu za watu wake. Ndio. Anapokea matoleo ya watu wake. Ndio. Na nchi inapona. Na nchi inapona. Na nchi inapona. Nijenge
Ndio. ajenge madhabahu. Ajenge. Haleluya. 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 Ajenge madhabahu. Ajenge madhabahu. Lazima tutajenga pastor. Lazima madhabahu ijengwe. Lazima. Ilipendeza Mungu. Ilipendeza Mungu. Ilimpendeza. Na unasikia ni neno la kiunabii Kabisa. Kwa hivyo kujengea Mungu madhabahu haijaanza saa hii. Hapana. Wakati wa nabii ndio huyo Yeremia ndio alinena, ndio akatabiri. Wakati wa mfalme Koreshi ikakuja kutimia. Ndio. Maana Yeremia yuko leo kweli, na Koreshi yuko leo kweli, ni mimi na wewe tuko kabisa. Kwa hivyo nafasi ni yetu. Tujenge madhabahu. Ndio. Tuinulie Mungu madhabahu. Tujengee Mungu madhabahu. Madhabahu iko na nguvu. Ndio. Madhabahu ya utukufu. Ndio. Madhabahu inapendeza. Yes. Madhabahu mzuri. Ndio. Ambayo Mungu akiwa juu mbinguni atapendezwa nayo. Ndio. Kwa hivyo imependeza Mungu. Inapendeza. Hii wakati. Ndio. Hii msimu. Ndio. Hii saa hii. Tujengee Mungu madhabahu. Imependeza. Inapendeza. Imependeza Mungu. Imependeza. Imependeza. Ajengewe. Imependeza. Jehova. Ajengewe madhabahu. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu. Brother jenga madhabahu. Tujenga madhabahu. Tujenge madhabahu. Imependeza Mungu. Wow. Imempendeza Mungu. Hii ni tamu. Imempendeza. Atolewe. Ndio. Ajengewe. Haleluya. Haleluya. Atolewe. Ajengewe. Madhabahu. Ndio. Haleluya. Nyumba ya Mungu ijengwe. Nyumba ya Mungu ijengwe. Haleluya. Ni wakati wetu mpendwa. Tufanye kazi ya Mungu. Nafasi tumepatiwa. Nafasi hii tumepewa. Vile tumeingia siku nyingine kwa wakati kama huu. Jehova anatuamsha tufanye kazi yake. Jenga sasa kazi ya Bwana. Jengea Mungu nyumba yake. Haleluya. Ikampendeza Mungu. Kama kuna kitu Mungu alipendezwa na alitaka, ndio sio mambo mengine kwa ufalme ya Koreshi. Kama kuna kitu cha dhamana, ndio Mungu alichagua Koreshi ili unijengee. Nijengee mimi ndio nyumba yangu. Na unasikia alianza tu na hiyo kazi. Hiyo mwaka wa kwanza ndio kuingia tu utawala. Akaambiwa kumbuka neno la unabii. Ndio wakati ni wako. Wakati ndio huu. Chukua ushukani. Ndio. Anza sasa. Anza na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Madhabahu iliona nguvu. Jengea Mungu. Ndio. Umeingia mwezi wa Oktoba. Ndio. Sasa jengea Mungu. Umepewa nafasi siku ya leo. Sasa jengea Mwenyezi Mungu. Yes. Nafasi ambayo tumepatiwa. Ndio. Sio kwa sababu ya mambo mengine. Jengea Mungu wako. Jengea Mungu wa Israeli. Ndio. Wa Abrahamu na Isaka. Ndio. Mungu wa siku ya leo. Wow. Mungu mwenye uhai. Ndio. Mungu anayetenda. Ndio. Mungu ambaye ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Tumjengee madhabahu. Tumjengee nyumba yake. Haleluya. Mahali tutakutana. Haleluya. Nyumba ya Mungu. Pastor. Inapendeza Mungu. Sana. Nyumba ya Mungu. Mungu yani Mungu anadhamini sana wakati watu wake wanamjengea madhabahu. Ndio. Anapendezwa na hilo jambo. Ndio. Maana watu wake watatoka kutoka kona mbalimbali zote. Wataenda kwa hiyo madhabahu. Ndio. Wakiwa na kilio, wakiwa na mahitaji. Ndio. Naye maana ni Mungu aliamurisha hiyo madhabahu ijengwe. Ndio. Bwana anakutana na mahitaji yake. Ndio. Katika hayo madhabahu. Ndio. Mahitaji yao Bwana inaitatua kupitia kwa hiyo madhabahu. Amina. Inapendeza sana. Inapendeza pale. Yani mfalme akaamrishwa. Ndio. Hii mwaka wa kwanza. Ndio. Kuna neno liliongewa. Ndio. Na hilo neno sasa mfalme akaamrishwa, akaamshwa roho yake. Ndio. Akaambiwa kumbuka hili neno. Wakati ni huu. Wakati ndio huu. Kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Shout amen. Koreshi na ni huyu Koreshi. Ndio. Pastor ambaye katika Isaia 44:45 ni huyo Koreshi. Ni huyo tu ambaye tunaongelelea. Ambaye alipoitikia mwito. Ndio. My brother, my sister, unapoamua kujengea Mungu. Ndio. Unapowachagua kujengea Mungu nyumba yake. Haleluya. Unapoamua kujengea Mungu. Ndio. Unapoamua kusimama na Mungu. Ndio. Naye Mungu anasimama na wewe. Unapoamua kujengea Mungu. Ndio. Naye Mungu atajijengea kwako. Ndio. Mungu atajitolea kwako. Mungu
akajionyesha kwako, Ndio. Mungu atakufanikisha wewe. Yes. Haleluya. Haleluya. Koreshi akaambiwa na Mungu nijengee. Nijengee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naye Mungu Eh. akasimama na Koreshi. Ndio. Akajitolea kwa Koreshi. Yes. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kama hakukuwa na mjua, Ndio. lakini wakati roho yake iliamshwa, Wakati. akakubali akaitikia mwito. Ndio. Hakufanya moyo wake uwe mzito. Hapana. Hakukataa. Hakukataa. Hakung'ang'ana. Hakupeana sababu. No. Hakuangalia kando. No. Hakusikia masauti. Alisema ndio Bwana. Ndio. Nitakujengea. Niko hapa. Niko hapa. Ndio. Niko hapa. Ndio. Usiangalie kwingine. Akasema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koreshi akaitikia. Ndio. Kujengea Mungu. Kujengea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Hata kama hakuwa na mjua, lakini alipoamua Ndio. kusimama na Mungu. Yes. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo Ndio. akaamua kujengea Mungu. Ndio. Haleluya. Haleluya. Akaamua kusimama na Jehova. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Naye Jehova Yes. alisimama na yeye. Ndio. Naye Jehova Ndio. alijionyesha kwake. Yes. Akajitukuza. Ndio. Haleluya. Haleluya. akajidhihirisha. Ehe. Akamneemisha. Ndio. Haleluya. Haleluya. Kupitia kujengea Ndio. Mungu wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Mungu wa Israeli. Yes. Akajitukuza na Koreshi. Na Koreshi. Akajionyesha Ndio. kwa Koreshi. Haleluya. Haleluya. Akajengea Mungu. Ndio. Haleluya. Mungu akajidhihirisha kwa Koreshi. Ndio. Maana ukiendelea pasta alianzia hiyo kazi. Ndio. Hiyo kazi aliifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kazi aliifanya. Akasaidia watu wa Mungu. Ndio. Alikuwa mfalme wa taifa lingine. Ndio. Na Waisraeli walikuwa wameshikwa mateka. Wengine wakaletwa katika nchi yake. Ndio. Hawakukuwa kule kwao. Wengine walikuwa wameshikwa mateka wakapelekwa mahali alikuwa. Ndio. Kwa hivyo alikuwa mtawala wao. Kwa hivyo ukisoma Biblia hata Koreshi alianza na alitumika kuanza kurejesha Waisraeli kwa nchi yao. Alitumika watu wa Mungu warejee Israeli. Warejee kule Yerusalemu. Warudi kwa baraka zao. Warudi kwa ahadi zao. Warudi kwa nafasi zao. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alitumika na Jehova. Ndio. Na akakubali huo mwito. Akawarudisha katika nchi yao. Ndio. Na kazi ya Mungu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naye Mungu alimwambia, ndio, wewe Koreshi, mimi nakutangulia. Ndio. Na nitakusawazishia milima iliyo mbele yako. Ndio. Nitavunja malango ya shaba. Ndio. Nitakatakata vyuma vilivyo mbele yako. Ndio. Hata kama haunijui, nitakushika mkono. Nitakutangulia. Nitaenda mbele yako. Nitakutangulia. Nitakuwa nguvu yako. Nitasawazisha. Nitaondoa. Nitakatakata. Nitasawazisha. Haleluya. Kuna mtu leo ukiitikia Jehova atakutangulia. Mwezi wa 10 atakutangulia. Mwezi huu, mwezi wa Novemba, mwezi wa Disemba atakutangulia. Atakushika mkono. Atakusawazishia. Atakupigania. Atakuokoa. Atakutetea. Atakuhifadhi. Atakuchunga. Atakuinua. Haleluya. Koreshi akamuona Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hata zile hazina zimefichika. Hizo hazina, utajiri umefichwa. Haleluya. Ukijengea Mungu, ndio kujengea tu Mungu, ndio si mambo mengine my brother. Pastor, kujengea Mungu, kujengea tu Mungu, nyumba ya Mungu umjengee, kujenga tu, uachilie pesa ulizonazo, upande kwa Jehova, uachilie kwa madhabahu. Haleluya. Akamwambia hata ile imefichika, hata ile biashara watu hawajui, ndio hata kule watu hawajaenda, hata ile utajiri watu hawana, ndio hata ile mawazo watu hawana. Kile kimefichika hicho, wacha ile inaonekana, wacha ile inajulikana, wacha zile biashara za ludhuli, wacha zile biashara zinaonekana, wachana na biashara zinajulikana, wachana na kile baba yako alifanya. Kile ambacho hakionekani nitakufichulia. Haleluya. Nitakufichulia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kupitia madhabahu.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hazina imefichika. Imefichika. Yeah. Yani kujengea Mungu. Ndio. Anafungua utajiri. Ndio. Anawachilia utajiri. Wow. Utajiri umefichika. Umefichika. Yani pastor. Ndio. Kujengea tu Mungu. Yeah. Anasema hazina zilizo kwa siri. Hizo ziko kwa siri. Hizo pastor zimefichika. Ideas za biashara. Kabisa. Anakuelekeza. Anakupatia kile ambacho watu wakufanya. Ndio. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kabisa. Maana ni hazina ilikuwa imefishika. Ndio. Lakini kwa sababu ya kujenga madhabahu nimekufichulia. Ndio. Wow. Kupitia madhabahu. Hazina koreshi ya Mungu nitakupatia. Takupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sina tupokee hiyo neema. Pokea hiyo neema leo. Ukiamshwa na Mungu na ujengee Mwenyezi Mungu. Anakuambia nitakutangulia. Nitakushika mkono na nitakutangulia. Hata ukipatana na nini? Nitakutangulia. Nitasawazisha. Nitavunja. Nitakatakata. Nitaondoa. Nitaangusha kwa sababu yako. Na hazina nitakupatia. Wow. Hallelujah. Hazina zimefichika. Wow. Huyu mfalme ndio alitajirika. Pastor alitajirika. Ili kupendwa na Mungu. Alipendwa na Mungu. Alipendwa kabisa. Alijengea Mungu. Ndio. Mungu akamuonyesha mambo yamefichika. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Alitii kwanza. Alitii. Na akafanya vile Mungu alisema. Ndio. Naye kutoka hapo. Yes. Mungu akamwambia kile sijapea wengine. Ndio. Nitakupatia. Ndio. Kwa sababu umetii neno. Yes. Na umenijengea madhabahu. Kabisa. Ni kupendwa na Mungu. Kupendwa na Mungu. Akaambiwa ile milima iko mbele yako. Yes. Hiyo milima ambayo hauwezani nayo. Ndio. Wewe koreshi hauwezi. Ndio. Lakini kwa neno la Jehova. Yes. Na kutii sauti ya Bwana. Hallelujah. Na kujenga madhabahu. Sema. Hiyo milima yote nitaisawazisha. Ndio. Hallelujah. Hiyo ni kupendwa. Kapendwa. Hiyo Jehova. Ndio. Akufanyie leo. Yes. Akutendee leo. Ndio. Hiyo milima mbele yako. Amina. Hiyo mambo naona iende vizuri. Ndio. Hiyo magonjwa kwa nyumba yako. Hiyo laana kwa familia. Ndio. Hiyo aibu inakuandama. Yes. Hiyo kilio uko nayo. Sema. Hiyo taabu unapitia. Ndio. Kupitia kwa madhabahu. Yesu mwana wa Mungu. Ndio. Asimame na wewe leo. Amen. Asimame na koreshi. Ndio. Ni wewe leo na mimi. Yes. Jehova. Atembee nasi. Hallelujah. Jehova. Aondoe milima. Ndio. Jehova. Atushike na mkono wake. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Hii ni tamu. Madhabahu. Kupitia yani sio mambo makubwa pasa. Yani sio mambo magumu. No. Nijengee tu. Alikuwa kwa mtihani. Alikuwa kwa mtihani. Unajua pastor, ukipata ufalme. Ndio. Unajua kupata utawala. Yaani ama Mungu akupatie kazi mahali fulani. Ndio uko na mahitaji yako. Sana. Mambo mengi unataka kufanya. Mengi sana. Lakini Mungu akamwambia kwanza anza na nyumba yangu. Mtihani ilikuwa hapo. Najua unataka kujengea mama yako nyumba. Ndio. Najua unataka kujijengea nyumba hapa Nairobi. Ni kweli kabisa. Najua unataka kuvaa vizuri. Ndio. Najua unataka kukula vizuri. Yes. Najua unataka watoto wako wasome mashule mazuri. Ndio. Najua Mwenyezi Mungu anajua. Hey. Lakini jambo la kwanza Koreshi aliambiwa. La kwanza. Anza na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anza na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anzia na madhabahu. Ndio. Mwezi wa Oktoba. Ndio. Sio mambo mengine. Anza na nyumba ya Mungu. Anza na madhabahu. Jengea Mungu. Jengea Jehova. Hallelujah. Jengea Mwenyezi Mungu. Anajua kile unataka. Anajua unahitaji. Yes. Anajua mahitaji yako. Lakini anza na madhabahu. Anzia na madhabahu. Madhabahu anzia nayo. Jengea Jehova. Anzia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati nioe anajua pastor. Anajua pastor. Anajua hiyo mahitaji uko nayo. Anajua. Ile mambo iko mbele yako ni mingi. Anajua yote. Lakini mfalme anaambiwa wachana na hayo. Anza na mimi. Madhabahu. Hayo mengine itakufuata. Baada ya kumalizana na madhabahu. Kile unahitaji. Kile unaomba. Kile uliahidiwa.
itakuja, itajileta. mbingu itafunguka. Haleluya. Mbingu yako Ndio. itakufungukia. Amina. Ukianza madhabahu. ukianza madhabahu. ukianza madhabahu. Wow. Haleluya. Wow. Ukianzia na madhabahu. Kuna siri hapo. Ndio pasta. Kuna siri. Ufalme amepatiwa. Utajiri ako nayo mikononi. Ndio. Hiyo mshahara wao unapata. Vile tu Mungu amekujalia. Ndio. Anajua uko na mahitaji. Ndanto anajua. Anajua ile mahesabu uko nayo kwa kichwa. Anajua uko na mambo mengi. Lakini mtihani anza na madhabahu. Mzae jogona anajua. Anza na madhabahu. Anza na madhabahu. Anza na madhabahu. Brother Kim. Yes. Mungu anajua. Anza. Uko na mahitaji. Ndio. Lakini anakuambia leo. Anza na mimi. Na madhabahu. Anza na mimi. Paulo Mungu anakuambia. Ndio. Anza na mimi. Anza tu. Ndio. Wow. Haleluya. Hey. Madhabahu. Haleluya. Wow. Ati nijengee nyumba. Ndio. Sio mambo mengine pasa. Najua vile ufalme yako iko. Najua mahitaji mko nayo sana. Hata pengine uko na vita kubwa sana. Pengine watu wa mataifa mengine walikuwa wanataka kupiga Koreshi. Mungu anajua haya mambo yote. Anajua unapigwa vita. Anajua mahitaji tulionayo. Pasta anajua vile tumepanga. Lakini mtihani ati mwaka wa kwanza mwaka wake tu wa kwanza yani pasta tu kuingia hivi neno likakuja. Ndio. Jenga madhabahu. Amshwa sasa. Sio mambo mengine. Jawabu yako ni jengea Mungu madhabahu. Kile ambacho unataka anza na madhabahu. Anza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koreshi akaambiwa, ndio, nijengee. Na mimi nitakufichulia hazina za siri. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitakupatia utajiri. Baba yako hakukuwa nayo. Shosho hakukuwa nayo. Ndio hiyo. Watu wenyu hawana. Utajiri umefichika kabisa. Yani Mungu pasta ako na utajiri unaonekana na yale hayaonekani. Ile imefichika ya siri. Hiyo ni ya watu wake. Hiyo ni ya watu wa Mungu. Ile ya siri. Jehova. Ile ya siri. Ndio. Ile haionekani. Ndio. Na ile haionekani. Jengea Mungu. Hiyo haionekani. Inataka madhabahu. Ndio. Madhabahu ndio italeta. Mjengea kwanza. Jengea Mungu. Akupe siri. Ya siri ikuje. Ya siri ikuje. Jengea Mungu. Ya siri ikuje. Nataka ya siri leo. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Haleluya. Madhabahu ya Mungu. Jengea Mungu. Ndio. Haleluya. Wapendwa, tujengee Mungu. Yes. Ni wakati wako na wangu. Ndio. Tumeingia mwezi mpya. Haleluya. Lakini tujengee Mungu. Ndio. Kwa nafasi tumepatiwa leo. Yes. Ati Koreshi aliambiwa tu na Mungu. Ndio. Mwaka wake wa kwanza. Nafikiria huyu mfalme alikuwa amepanga vile atafanya mambo yake. Ndio. Pasta alikuwa amepanga. Lazima. Hata watu wamepanga. Hii Oktoba tumepanga mambo mengi. Kuna mtu amepanga. Nahitaji kujenga nyumba ya mawe. Ndio. Kuna mtu amepanga. Nataka kuenda kusafiri Dubai. Yes. Kuna mtu amepanga. Nataka kubadilishia mtoto wangu shule. Ndio. Kuna mtu amepanga. Nataka hiki na kile. Ndio. Na Mungu hajakataa. Hasemi usifanye. Ndio. Lakini anzia na madhabahu. Hiyo ndio ufunguo. Hapo ndipo pasta. Ndio. Anzia na madhabahu. Nijengee kwanza. Ndio. Mimi nijengee. Nikiwa Jehova. Yes. Nijengee. Haleluya. Koreshi alimuona Mungu. Ndio. Pasta, huwa tunaongea kuhusu kuona Mungu. Yes. Mungu huyu mzee alimuona. Huyu mzee aliona Mungu. Hiyo hazina alifunguliwa hiyo. Hiyo hazina alifunguliwa. Sasa ni hazina ya Mungu. Hazina pasta. Hazina ya Mungu. Ya Mungu. Mungu akufungulie tu hivi. Ndio. Ya siri. Hata mimi nimetamani. Nimetaka hiyo. Mungu atujalie. Baba tujalie. Tunaomba hiyo neema. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakutangulia. Ndio. Yani hata nini ikuje mbele yako. Hata nini itokee. Ndio. Hautaogopa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Nitakuwa mbele yako. Haleluya. Ndio. Na hazina. Haleluya. Utajiri. Utajiri. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utoga. Utajiri pasta. Ido.
ziletwe za siri. Haleluya. Ndio. Mungu na atujalie. Vita kwa into. Mali ikuje. Mali ijilete. Oh Jesus. Utajiri ijilete. Ijilete. Haitahitaji pastor kuomba. Hapana. Sio kuomba. No. Madhabahu italeta. Malizana na hii. Malizana na madhabahu. Ijilete. Pastor sio kungangana. Milango ya hazina ifunguke. Ndio. Yani utajiri ujilete. Tumengangana sana. My brother, umengangana sana. Zaidi. Miaka mingi. Lakini mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, neno la Mungu likamjia. Ndio. Kupitia neno nabii Yeremia alikuwa ameambiwa. Ndio. Akaambiwa ni wakati wako. Mungu anakuhitaji sasa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tujengee Mungu wapendwa. Ndio. Tusimame na huyu Mungu. Amen. Na nikimalizia nasema usisikilize sauti za watu wengine. Hapana. Usisikilize sauti za wengine. No. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wako na wakati wangu. Ndio. Tujengee Mungu nyumba ya utukufu. Amina. Na nimekuambia ni kwa hiyo madhabahu umeaminiwa. Ni kwa hiyo. Ni hapo Mungu amekuita. Hapo ulipo. Ndio. Mimi siongei, sichagui, sisemi ati ni Jesus Winner. Nasema kila madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mahali Mungu amekuchagua huko. Huko unatumikia Mungu chini ya huyo pasta wako. Jengea Mungu wa madhabahu ambayo ni ya Yesu Kristo. Ndio. Jengea Mungu madhabahu. Jenga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Utajiri ukuje. Haleluya. Mambo ifunguke. Haleluya. Asante. Thank you. Mungu apokee sifa zote. Amina. Tunamshukuru kwa hiyo nafasi. Thank you Jesus. Kwa hivyo nitaomba my brother ataweza kuombea wale wanataka kuokoka. Ndio. Alafu ataomba maombi ya jumla, alafu tutaweza kuendelea na Mungu atatubariki sana. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru Mungu sana kwa neno mzuri na ufunuo Kristo mwana wa Mungu amekujalia. Natumai hilo neno limekuwa baraka kwa maisha yako, wewe ambao umetutazama, wewe ambao umetufuatilia kila mahali uliko. Ili neno na kila mmoja, hata mimi hapa nasikia ni neno langu siku ya leo na wakati huu na msimu kama huu. Kwa hivyo kutoka siku ya leo atawachukua jukumu na kujua kwamba uko na wajibu wa kusimama na kusikilia Injili, na kazi ya Mungu ikiendelea, maisha yako na mambo yako yatafunguka. Mungu abariki sana mchungaji sana na kutende mazuri Reverend, kwa hilo neno ni la baraka sana. Asante wewe ambao umesikia neno hilo na uko hapa unatutazama na ungependa kupeana maisha yako kwa Kristo. Yesu akasema hakuna anayeweza kuja kwake pasipo Roho Mtakatifu wa Mungu kumvuta akuje kwake. Kwa hivyo uko hapo na umesikia ile neno na uko tayari kumpokea huyu Kristo, ninaomba urudie haya maneno nyuma yangu na Bwana atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba siku ya leo uniokoe. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka siku ya leo nimeokoka. Na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante maana nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa huyu ambaye ameokoka siku ya leo. Ndio. Bwana umulinde na Baba umuhifadhi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaokoa. Kutoka leo utamdumisha na utamuongoza katika njia zako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Asante mahali ulipo, mbele yako, nyuma yako, pande yako, area hiyo huko, kuna kanisa hapo, enda ujiunge nao, waambie niliokoka kupitia kwa mahubiri ya redio ama ya TV, na watakupokea na watakuelekeza katika njia za Mungu katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, wewe uko karibu hapa katika Jesus Winner Ministry. Twakupenda, Mungu anakupenda. Karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini na tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo
tumekuja mbele zako mwana wa Mungu siku ya leo. Bwana, tunabariki jina lako na kuinua jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa Israeli. Baba, umejaa wafadhili, Baba umejaa uweza, Baba umejaa nguvu, na Baba umejaa mamlaka. Leo umenena nasi Bwana kupitia kwa mtumishi wako, kupitia kwa neno lako. Yesu, ombi langu siku ya leo ni ya kwamba hilo neno lipate nafasi katika maisha yetu. Hilo neno lipate nafasi katika maisha ya kila mmoja. Hilo neno liwe ni mbegu Baba umepanda katika mioyo yetu, na Baba tunapoenda kulitekeleza Bwana likawe la baraka kwa maisha yetu na hata kwa familia zetu. Leo tunakuinua kwa hizi madhabahu na kuinua jina lako kazi ya studio na kusema, mtetezi wetu, wewe uko hai, uliyetetea Koreshi wakati alitii neno lako. Nasi tunaomba Bwana, tunapoenda kutii neno lako hilo, utatutetea, utatuongoza, utatuhifadhi, utatembea pamoja nasi, na Baba utatubariki. Neno lako limesema kuna hazina ambazo zimefishika Baba mahali pasiri. Yesu mwana wa Mungu, kila mmoja wetu anatamani sana Baba kuinuliwa, Baba kubarikiwa, Baba kufanikiwa, Baba kulindwa na wewe. Hivyo Jehova Jire, tunapoenda kuchukua hatua ya kufanya kazi vile neno lako limesema, Baba baraka zako zikaandamane pamoja nasi. Hazina zimefishika Baba utasifulia. Pokea sifa hizi na upokea shukurani hizi. Tunaombea watu wako Baba kila mahali walipo, watembelee siku ya leo. Nyosha mkono wako juu yao Bwana wa rehema. Hii mwezi tumeingia, badilisha maisha yao, leta kibali kwao, leta baraka kwao. Fungua njia zao, njia za kazi, njia za biashara, njia za financial breakthrough. Tunafungulisha mbingu ya financial breakthrough, tunafungulisha anga ya financial breakthrough, tunafungulisha kibali mbele yao, tunafungulisha Bwana wa majeshi kile ambacho hawajapokea. Hiyo miezi imepita, tunatangaza Jehova vile tumeingia mwezi wa 10, hiyo kibali wafikie, hiyo favor iwafikie, hiyo baraka iwafikie, hiyo ahadi ikatimie. Bwana wa majeshi, tengeneza njia Baba mahali hakuna njia. Tunatangaza kutoka leo, ikiwa tarehe ya 3, Baba anza na watu wako, tembea na watu wako, fanikisha watu wako, inua hiyo biashara, ipatie kibali, uwapatie wateja, wapiganie leo wa utukufu wa jina lako. Baba tunatangaza miujiza ya Jehova ikaandamane na wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu mwana wa Mungu, wewe unaweza kutenda, unaweza kuinua, unaweza kubariki, unaweza kuponya, unaweza kukomboa, unaweza kupigania watu wako, unaweza kumaliza hiyo kesi Baba, unaweza. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba mkono wako mwenye nguvu Baba utembee pamoja na watu wako Jehova. Labda uliambia Koreshi ya kwamba utamtangulia, nasi tunaomba vile tumeingia mwezi huu Bwana ututangulie kwa biashara zetu, kwa ndoa zetu, kwa wanafunzi wetu, kwa lolote tunalolifanya Bwana ututangulie. Hata kwa madhabahu yako Jehova ututangulie katika kila jambo, tukakuone Bwana na hata tukakushuhudie. Hata kwa hizi studio za Mwangaza Baba watangulie mwezi wa 10. Kwa hiyo Mwangaza FM Baba watangulie, kwa Kiheo TV Baba watangulie, kwa wafanyakazi Baba watangulie, kwa kazi za mikono yao Baba watangulie. Kila jambo Bwana tunaomba muongozo wako na ushindi wako Baba utembee pamoja nasi. Jehova El Shaddai, kumbuka huyo akongelezana ako na kilio, anashindwa Jehova mambo itaenda namna gani. Tuomba mkono wa Jehova utembee pale, iwashidanie, iwatoe pale, ushuhuda upatikane katika jina la Yesu. Huyu amelazwa hospitali, huyu anatutazama ako kwa nyumba yake na pia ni mgonjwa, tembea Bwana uleta uponyaji, tembea Baba ukawanyanyue, tembea Baba ubadilishe maisha yao katika jina la Yesu. Yesu
Yesu Kristo mwana wa Mungu. Popote Baba ulienda, Yesu ulitenda mema. Ukitembelea watu wako siku ya leo, Baba utawatenda mema. Ukitembelea biashara zao, Baba utazitenda mema. Ukishuka leo Bwana, watu wako hawa watapata ushuhuda. Yesu mwana wa Mungu, ubarikiwe Baba, uinuliwe na Baba upewe sifa. Asante, asante, asante Baba. Kila hitaji watu wako wako nayo, yote tunaileta mbele zako. Ewe Mungu uliyesikia na uliyetendea tumishi wako Koreshi, nasi siku ya leo Baba ututendee kwa ajili ya utukufu wako. Baba uwabariki, Baba wainue, na Baba watende wema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi Jehova tumiomba na kuamini. Amen. Tuseme amen, amen, amen. Napokaribisha our brother, karibu sana brother Kariba, uweze kuendelea. Na asante sana, tunashukuru sana kwa hilo neno la kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, neno ambalo limetupa mwelekeo wa maisha yetu na pia likatupa tumaini ya kuwa kuna njia ambayo tunaweza tukapitia na Mwenyezi Mungu akaitumia kutubariki. Asante sana watumishi, twashukuru sana. Nawe mpenzi mtazamaji, twashukuru pia kwa sababu yako kwa kuwa pamoja nasi hadi dakika ya sasa. Twasema asante. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akutende mema kabisa. Na kwa sababu tu ni wakati mwema umefika, wakati mwafaka wa kusoma baadhi ya maoni na arafa yote ambayo umezungumza pamoja nasi kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook Mwangaza TV, Mwangaza TV Kenya, Mwangaza wa Neno FM, na pia upande wa Kiheo TV, ikiwa ni kurasa za Facebook sote kwa pamoja, YouTube pia kurasa zote kwa pamoja, hata wale ambao wamekuwa wakitazama kupitia ukurasa wa TikTok, wote kwa pamoja tunasema asante. Na tunakuomba ukaweza kufuata kurasa hizo, ikiwa ni kurasa wa Facebook ukaweza kufuata, na iwapo unatazama kupitia ukurasa wa YouTube pia ukaweza kusubscribe, na iwapo unatazama kupitia ukurasa wa Instagram, Twitter au pia TikTok, hakikisha kuwa umefuata ukurasa huo, ili kila wakati kipindi kama hichi kinapowadia unapata notification ama unapata kuelewa vyema wakati huo ukifika. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, ni ruhusu tu nikaweza kusoma baadhi ya jumbe, na nitangulize na ujumbe wake Patrick Moriongi Ntwiga ambaye anasema haleluya hapo ndani ya neno la uzima, na anashukuru Mwenyezi Mungu sana. Celeb Vibe unasema glory haleluya tu Jehova. Sherry Ndwati unasema neno la uzima tuko pamoja tena sana, ninatangaza neno la uzima. Sherry Ndwati unasema my spiritual parents, Mungu awabariki sana kwa hilo neno la siku ya leo. Celeb Vibe unasema neno la uzima is the only place I can be. Dankana unasema tuko pamoja. Patrick Mwangi unasema tuned in kutoka upande wa Baghdad. Celeb Vibe unasema well tuned mpaka tamati, asante sana. Sherry Ndwati unasema Jehovah may you crown our neno la uzima service with your goodness forever, asante. Sherry Ndwati unasema amen, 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 asante. Mwenyezi Mungu akubariki, asante. Sherry Ndwati unasema amen. Daisy Kasale unasema amen. Pau Kabza unasema amen, tuko pamoja tena sana. Sherry Ndwati unasema wa Kristo tufanye kazi ya Mungu naye Mwenyezi Mungu akatubariki na tukasonge kwa pamoja. Sherry Ndwati unasema wa Kristo tutafanya hii kazi kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia ndivyo tuweze kumtumikia, asante sana. Pau Kabza asante. Sherry Ndwati unasema kama kuna kitu Mungu anapenda ni kazi yake, anapenda kazi yake na njia Mungu, asante. Pau Kabza asante. Daisy Kasale asante. Sherry Ndwati unasema tufanye kazi ya Mungu kwa maana yeye ametutumania hii kazi. Celeb Vibe unasema wa Kristo tufanye kazi ya Mungu na tutabarikiwa sana. Celeb Vibe asante. Unasema kama kuna kitu Mungu anaheshimu ni kazi yake. Pau Kabs unasema laboring in God is never in vain, asante sana. Asante Pau Kabs asante. Celeb Vibe unasema tuko pamoja wa Kristo, leo Mungu ametutia wakfu tuwe uhai hili ili tumjengee nyumba yake. Daisy Kasale unasema usikilize sauti ambayo inasaidia kujenga